sijui sio nini, labda leo mkutano uko, kesho mkutano uko, fujo vurugu. Ah, ile hapana. Kama uhuru wa demokrasia, mbona Marekani hawa observe? Mbona Ulaya hawa observe? Wakimaliza chaguzi ni kimya, wanaendelea shughuli zao za maendeleo. Nchi inapewa nafasi, inafanya kazi zake, wanajijengea nchi zao. Hatujasikia vurugu za kila siku Marekani na huko Ulaya. Kama kutatokea maandamano, nimeshayaona kule. Kama kunatokea maandamano, ni constituency ndogo, wamekosa umeme jana na juzi, umeme umekuja na ni low voltage, wanaandamana mtaa huo, wanakwenda kwa huyo mwenye umeme huko, wanasema ya kwao, wanarudi peacefully. Sasa haya ya kwetu ya vurugu, piga magari, choma. Nazungumzia swala hilo la kisiasa kwa sababu kiongozi wa upinzani sasa hivi Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani, amefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Wananchi wafuasi wake wanasema mashtaka haya yamechochewa kisiasa. Mimi sidhani kama amechochewa kisiasa kwa sababu ninavyojua Mbowe alifunguliwa kesi mwezi wa tisa mwaka jana. Kwa hiyo yeye pamoja na wengine, na kama ulivyosema, mashtaka ni ugaidi na kuhujumu uchumi. Nadhani wenziwe kesi zao zimesikilizwa, wengine wameshapewa sentence zao wanatumikia. Yeye upelelezi ulikuwa haujesha, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So amekwenda, amefanya, tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi. Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha unani uchunguzi wao, wamemhitaji waendelee na kazi yao. Lakini kwa sababu, na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, kwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba na madai ya katiba. Nadhani ni calculation. Akijua kwamba ana kesi ya aina hiyo, na hii vurugu ambayo ana instigate, akikamatwa aseme kwa sababu ya katiba, kwa sababu tumeitisha katiba. Nadhani, sina hakika. Lakini kwa sababu jambo liko mahakamani, sina uhuru wa kulizungumzia kwa sana. Nadhani tuache mahakama zionyeshe ulimwengu kwamba alikuwa hizo shutuma walizomshutumu ni za kweli au si za kweli, mahakama itaamua. Na katika swala hilo siasa hasa za upinzani, ulipoingia madarakani ulisema uko tayari kuzungumza nao, na hata Mbowe alikuwa anauliza lini utakutana naye, lini utakutana na viongozi wa upinzani. Nimesema nitakutana nao, lakini sikutaka kukutana nao wakiwa wamechambuka chambuka. Kama nilivyokueleza, watu wana vyama vyao vidogo vidogo, wana mabaraza yao. Kwa nilitaka kwanza wajiunde kwenye mabaraza yao, na baraza la demokrasia nadhani la vyama vya siasa wamefanya uchaguzi wiki mbili zilizopita au wiki iliyopita, ndio wamejiunda vizuri. Kwa kama wameshajiunda vizuri na hizi kamati zao ndogo ndogo zimejiunda vizuri, basi tutatafuta tu siku tuitane, tukae tuzungumze, kwa sababu hata mimi nataka kuzungumza nao, niwaambie mwelekeo wangu kwamba sasa tumemaliza uchaguzi, twendeni tukajenge nchi. Na kwenye kujenga nchi mimi sichagui. Nikimwona mpinzani amekaa vizuri, ana mwelekeo, namweka kwenye serikali yangu. Twende tukajenge nchi. Kwa sababu hakuna pahali pamesema baada ya uchaguzi chama kilichoshinda pekee yake ndio kitajenga nchi. Hapana. Tumesema Watanzania tutajenga nchi. Kuna mambo mengi ambayo kwanza yakae sawa, halafu tuingie kwenye siasa. Kwa sababu ukienda kijijini, we mwandishi wa habari, mimi naomba nenda kijijini, usende mbali. Nenda hapa pwani tu Bagamoyo na vijiji vya pwani. Nenda kawauliza wananchi wa kawaida, mnataka siasa? Watakwambia tunataka tupate kilimo, tuvune sana, watoto wetu waende shule, twende pale tupate matibabu, maji yatoke hapa. Ndicho anachokitaka. Katiba ni yetu sisi huku juu. Lakini kuna watu wengi huku chini ambao hawana habari na katiba, lakini mahitaji yao tunayaweka wapi? So kwa mimi niliomba muda nijipange kuhudumia wananchi. Katiba ipo tu, na wala sikukataa. Katiba ya nchi kama ibadilishwe, ibadilishwe, ni matakwa ya watu. Sawa, lakini wakati gani? Hilo swali lini umesema nataka muda kubadilishwe? Itabadilishwa tu, waje tukae. Waje tukae tuzungumze, tuone tunakwendaje.